Tunaona vile umeshituka? Eh? Mpaka mafupa yote baridi imekuingia. Hivyo ndio mimi nitakuingia, wacha nikwambie. Kama hujanijua mimi vizuri. Yaani wewe kabisa vile uko hivi. Umekuwa ukikana mimi vizuri. Jirani mimi nadhani ni jirani mzuri. Unakuja hata chochote nimepatikana na kupea. Unaenda unapika na watoto wako unakula. Iwe ni chakula, iwe ni nini, mihogo. Leo hii unakimbia mbao kwa walubengo. Haungeweza kuvumilia. Hata ukuje uniambie, uniulize. Unakimbia na hiyo maneno unaenda kupelekea walubengo. Walubengo hako hapa sahi hapa kusaidia. Unaona kile kifanyikia stuma? Na huenda wewe yako itakuwa zaidi. Unistuma alikuja akakonda, akawa kama shindano. Mtu achezingi na mimi na akaenda bure. Pengine wewe uko mtu ya kwanza. Lakini kwangu mimi haiwezekani. Hata situma alijaribu lakini alishindwa. Na wewe ni nani? Wewe ni kitu gani? Nakupea tu masiku. Utaona chenye kitakufanyikia. Cheza na mimi utaona. Hapana kuja kwa nafasi yangu kujinga kujinga hiyo. Toka huko kabisa. Kwani kwa ndugu yangu siwezi kuja hata kutembea. Kwa ndugu yako mbona usikuje kwa nyumba ya ndugu yako na kuja kwa mlango wa mtoto? Unataka kuroga mtoto wangu ili asitusaidie? Eh? Umeleta madawa kwa nyumba ya mtoto wangu ili mtoto wangu asitusaidie. Shida yako ni nini wewe? Kwa nini unafuatilia mtoto wangu? Ole nyanga sina kumli yango kwa mwana yake kureba. Eh? Kwa nini unamli yango kwa mwana? Mlema? Wewe sio mli yango kwa mwana. Tarawa. Ewe, msahau. Ni jambo la kuni kwa ndaka kwa kumli yango kwa mwana. Oluwa? Ama nirena ndi kama hindi kenyo kawa haa. Ija, karibu ikhara. Mlema, wati karuke. Karibu. Kwenye mnatoka ni aje? Wako tu wazimu. Lakini. Lakini nini tena dada yangu? Sija kuja vizuri. Sini. Handi kano mahuwasina kano kambulira anga kano. Hei. Walubengo. Kutoto ye. Niambie. Ulele bali wafula kechile nendo mrosi. Mrama wecha. Nini hata mwezi kutumanisha hata misi kujua mtoto ametoka Nairobi amekuja. Yani mwezi hata kuniambi yako. Mrama wecha vula ya Mungu minoka limo. Onaka uli. Mina sikia tu huko kwa watu. Paka nikatoka nikasema acha niende kwenyewe nisikie. Kama mimi huno huba na dera masikini. Sakira simu daa kumbole roho bulisi yakole ha mudada muno hapo. Mimi kama kwa kanoka vele kama rumata ka huko haya kwanza kuria kukupira kuria na ruzi mchizo ni. Vile inakuuma wewe ndio vile hata inatuuma sisi. Sana tena. Sasa kuulira kuvulaita. Lakini simu holanga bila hii. Omanyira ba semu hoere mumpolere omwana oyamalire muda sina.
mwana na afwa ule. Mmesahau vile niliuzanga miogo na ndizi nikileta pesa walipie huyu mtoto nini school fees. Sikatai dada yangu, sikatai. Lakini sema kwa wale mlamwa. Ghafla. Sisi tulikuwa tuko hapa. Nilikuwa nimepumzika kwa nyumba hapa. Mbona mlamua alilarawa wafula. Ichobon. Lindrinje napata wafula. Nipata mtu mwingine hapa. Kulo sivusa. Unazikori kuri ongeza. Kabisa. Urumukana. Urumukana. Na mbona ndo ino nunanu inamreba nandi. Wafula. Huyu nani umekuja naye? Ati baba ati huyu ni SG nini. Alikaa singa kangu la chiku. Kama singa uli understand. Nye namreba ntu mlo sino mwana waza akabalika kusinga. Oh, wabu sione bro. Hiyo ni ujinga kabisa. Hiyo ni ujinga. Wafula mwenye ako wapi? Wafula ametoka kijijini. No. Akatoka kidogo. Lakini mimi na mama yako na dada yako na shemeji yako tulisimama kwa kidete. Akataka kabisa. Hangeweza kukaa hapa. Na huyo mwanamke kule usiku kwenu. Ako wapi? Mama sirobone. Kule usiku kwa timani ni kuchawa wanda nyongesa. Yowanda nyongeza neji, kera kumukana chana rundi. Akoni kukari? Mwale tolu suwana anusase wa ngeze ndave liye. Bacho undarawa, bacho lomalo mama kuwa babole batiwe nguweba andu balula. Aba andu nguweba balula hata mitwesi mila iha. Naluwa nyongezo mwana yefe nyongezo umonda asa kumukongo. Hangi achabu kule mwana. Mwana hile nani umu. Na anakuja hapa kupiga kelele. Ati mimi nimefukuza mtoto ya bibi ya mtoto. Na kumbe anafanyia hapo kana yeye nyume. Mamari na karika kwa kudika wewe mwana. Sasa saa hii sitarudi kwangu. Nitapigia tu bwana yangu simu afungue tu hiyo ndama na akamue. Maneno paka ni nyoroshe. Bwana usiruni bwo. Anyalati yako bwana humo mwana runaluswa. Sasa nende nyongesa kwa tumekata uko. Ahabe. Umuntu kero kumbana wa marawanda. Anezaje kurudia mkasuo mwana. Ata kakaba kubekulo. Luluswa nilo. Luluswa. Mwole nandi. Sese nene nyongesa. Ta ate we wenga wanda. We nice idea mimi. Kama mimi ninafanya mbaya. We ujue na ujue. Njoo badana nende nyongesa. Vindu vina paka nyoroshe kabisa. Njoo nyoroshe kabisa. Ihalango msacha. Ihalango msacha wendale nyongesa mwana mudidi. Nimejaribu. Oinota? Lakini mimi ni Wanda inota sasa kamish. Mimi hapa. Nyongeza mchakumure yesi asida bus. Pata chukua fimba piga nyongeza mpaka akufa. Akwaza kikiwe? Wabone. Sasa kile umekuja tafadhali dada yangu nisaidie. Hodi hapa. Mimi nimekupata. Mimi niko na shida mkasa. Niko na shida na huyu mtu anaitwa nani huyu Nyongesa. Nyongesa amenikosesha raha, sina raha. Nyongesa amenivuruga mpaka hata nashindwa mimi hata sijui nifanye nini, lakini imebidi nikuje kwako mimi nikueleze hizi habari na nadhani vitu unajua. Mambo na mpaka. Na mimi bwanangu Stuma amekufa kutokana na ile mpaka ndiye ameua bwanangu. Sina hata mahali napita. Sina hata vile, yani hata kuenda kutafuta mboga na pita, yani sijui hata nataka niruke juu. Yani umeleta, nisikia kumbe yendi aliwa Situmi. Wacha kupita kando, ni kitu iko wazi. Unaona? Hii ni kitu iko wazi. Yeye ndiye alimaliza bwanangu Situmi. Sasa na mimi pia sijui nataka kunitoa roho. Ameniandama. Hakuna hata mahali ya kupita. Huko nimeyasikia. Maneno ya nyongeza yametosha hii kijiji. Hata unasema hata ile njia ilifunguliwa na serikali amefunga? Amefunga. Sasa wewe subiri. Ya makonge mimi naenda kuyang'oa yote. Kwa sababu hiyo barabara ni ya serikali. Mimi naomba tafadhali. Asanteni kwa kikao. Karibu. Nikusaidie na nini mama? Mimi mkasa nimekuja hapa. Niko na shida kwangu. Nyongesa amekuja zia alipitia kwangu akapata siko. Amenifuata paka kwa shamba nikichimba miogo. Chenye nyongesa amenisomea. Hata sisi leo nitalala na mnaenda kwa tuna wazazi zia atanifungua kwa nyumba mimi sijui. Lakini amenisomea. Nyongesa amenisomea tu.
na kuniambia nitoke line yake. Na nikizidi nitauliza Situma alienda wapi. Na kuniambia Situma alikufa afadhali, lakini mimi nitakufa kama panya. Nitakonda kama shindano ndio nikufe. Usiwe na wasiwasi. Hata huyu ameleta hii habari saa hii huyu mama huyu. Na nyongeza saa hii ana kesi ngapi ya kujibu? Tatu. Kwa hivyo nyongeza huyu nyinyi saa hizi ni wajane, nyinyi wote wawili wajane. Na sisi serikali najali nyinyi wajane sana. Tunawachunga. Kwa hivyo njia yako si alisema amefunga huko. Na hiyo njia ni ya serikali. Ni kesho asubuhi nakuja kutupa hiyo makonge na hiyo njia inyorosho. Alafu ya mama, amekuhatarisha tu wewe usilale kwa nyumba. Hata leo niko na kutumia vijana wangapi? Manyumba 10 wanne. Afadhali utakuwa wakae nje. Nao manyumba 10, mimi nataka wafanye bidii. Wakimpata tu kwako, wamshike wamfunge na kama. Mumesikia? Sasa muwe na imani. Nani amenisumbua sana? Ukiona sasa kitabu changu kuanzia page 1, vitabu vimejaa vitabu 5. Hata juzi nimesikia kosa nyingine. Alienda kanyang'anya mtoto wa ndugu wake mke. Mimi naambia nyongeza anaenda kupata adabu. Wanyonge tutaenda wapi na nyongeza? Ninyi ndio serikali. Yenu nimeyasikia. Sasa nyinyi muongoje tu siku ile nitawaita kutane. Yaani mimi nitoke Nairobi huko. Ngome ni ngoja tu hapo. Kuniharibia kabisa na kijana yenu. Hapana. Wewe tulia. Mimi wacha nikuendee maji kwanza uoge leo. Sija kwa nini? Usikuwe na wasiwasi. Wewe niendee maji. Kumbuka sijakula. Urudi haraka ingie kwa meko. Aya, kumbuka ile ripoti ya huko chini hujaniambia. Ah, nitakuletea. Na ngoje hizo vitu zote. Wacha nikimbie maji. Alafu mama mengine tutaongea tu. Harakisha. Nyongesa. Nyongesa nyo. Binasi ina. Shida ni nini jamani? Hana kana haulira mwalei ko bwadie. Ha. Wewe umenikuja leo namna hii ko. Shidi ni kuniambie umekuja nini? Na wewe ni nani anakuja kutuika wikia hapa? Ah, wewe. Wachana huyu. Kisirani mbaya wachane. Wewe ukiongezea tu neno ingine ufungue hiyo mdomo yako. Nitaishona na sindano au nitafunga na kufuli. Nyongeza. Bibi ya wafula ndo huyu. Mama mzee tu huyu. Sasa unafikiria umepata mwanamke si ndio? Hey. Nyongeza, mahua sina kanu. Aso ni sina chore trechino. Lunanuswa nilu. Hey. Yani, mnatembea tu hadharani, mnajionyesha tu mbele ya watu, hata hamuna aibu kuwa watu watawaona mjifiche fiche. Mnafanya tu hadharani tu hivi. Nanjo. Hapa ni kwangu. Unaezaje kuwa unakuja unakuwa mkali? Lazima uniheshimu pia, hapa ni kwangu. Unaambia mimi. Hapa ni kwako. Hey. Ndio utajua kama hapa ni kwako. Leo. Achana na huyu mwanamke arudi huko. Nyongeza kama unataka tu kabisa amani. Na unajua vile nilikuwa nakufanyanga ukiwa mdogo. Uivili na bindu hivi utaniona. Wewe. Mimi najua wewe ni kistrani sana. Lakini hiyo maneno mengine wewe ungeenda kisha ukuje ndio tuongee. Lakini unakuja tu unataka kunivamia tu kwani? Hiyo mimi sitakubali. Umeleta aibu. Umefanya nini? Umeharibu kijiji yetu hii, hata uko yetu. Watu wanaongea maneno, nimesikia tu huko chini wanaongea ongea. Na mimi sitakubali nyongeza, sitakubali. Ati umepata bibi ya mtoto unatembea na yeye. Hii nimekata. Sitakubali. Nitawabomoa nyongeza, nitawabomoa. Mimi niko naenda, lakini kesho nikikuja. Hey, utaona fire. Oh, nabo no muliro kwene. Kwa siruku bwanako nyongeza. Binasi ino retro nuswa. O retro lunaluswa nilo. Lunaluswa nilo. Si ndaka kubona bindu gabino nyongeza. Ninicha no muchuri. Hey, o nabo no muliro. Ai, o nuswa, lunaluswa nilo. O mhazi wa mwana. Na ona tetemeka na nini? Achana, huyu ni kama shetani. Hii visirana akianza si mzuri.
Hapa iweze kukwisha maneno akianza hapa. Kisirani mbaya sana. Hata niende kafusa mpaka ya kesho. Akija hapa asipate hata hapo. Mimi nitakuwa nimeenda.